korwa ase aba minto be dini yege islamu niko toko manyugabuna niko ase mambieli tukoli ya lero aba kaba aba islamu wanyara kwa bago sangirikana somo sigiti ojamia ime ya daraja mbili eliokuli chengirali tukoli nene lia Eid ul-Fitri okwane kerekio Sheikh Mohamed Omar weichane iroko ngusana na kuwage siyasa okwabeire goko ene kiwa ime ye county ya Kisi na kubulia abaraigo chamo ase okubakolera abana inchi ama genderero ensemiyo nigekuru kwa jamia mosquito jamia aiga ensemiyo ya daraja mbili ase kaunti ya Kisi. Kwanza sisi tushaona hapa kwetu Kisi ile athari ya cheche za maneno makali ambayo kwamba tumeweza kushuhudia katika masiku ya nyuma, na saha ambayo kwamba nimeenda kupeana, sisi ni jamii moja. Kwa nini jamii moja tufarikiane? Hili linatushangaza sana. Kwani kuna shetani gani ambaye kwamba anaingia ndani ya akili ya hawa watu? Watu ambao jamii moja, ardhi yao moja, lugha yao moja, misingi yao mimoja, wanakuwa ni wenye kuhtalifiana, kugombana, kuvurutana. Ni jambo muhimu kwa hawa viongozi wetu wote kwa jumla, kila mmoja kuweza kumheshimu mwenzake juu ya cheo ambacho kwamba alicho nacho. Tuacheni kuonyeshana ule ubabe. Ubabe haufaliki kitu chochote. Ubabe utatuletea hasara. Itawaletea hasara kwa wao viongozi, itawaletea hasara kwa kaunti yetu kwa jumla, italeta hasara kwa biashara zetu wengineo, na kila yule ambaye kwamba anataka kuja kuwekeza Kisi atakapoona ya kuwa mambo hayaendi vizuri atakuwa ni muoga. Kwa hivyo tukubali sisi kila mmoja kuweza kumheshimu mwenzake ili tuweze kupata mafanikio katika mji wetu au kaunti yetu ya Kisii kwa ujumla.